Hello guys, it's Warrant Show again. Jina? Tina, made it for how long? 5 years. Guy, 5 years. Aniko show unapendwa, hata wewe unajua unapendwa, si ndio? Eh. Anatoka wapi? Koru. Anatoka hapa Koru. Mm. Yeah, hawa tu karibu karibu ndio tunataka. So hebu niweke namba yake hapa. I wish asifunge. Asifunge anapendwa. 5 years. 5 years good boy. 5 years in anaitwa nani? John. John phone inalia. Sio go tera kuita. Lakini ni mkali. Eh, si maybe atakata. Hello. Hello John. Hey. Mambo. Baba. Eh, naitwa Mavo. Naitwa? Naitwa Mavo. Eh. Na kuna kipindi niko nayo. Ubona? Niko na kipindi kingine nimepita cross your girlfriend. Na tunataka ku confirm kama unampenda. So tunataka kumuita jina. Wewe ni Mavu kutoka wapi? Niko hii area ya Kisumu. Nyalenda. Hadi nifanye niite jina. Eh, nataka kumuita jina. Kwa nini sasa? Niko naye hapa, nataka umuongelesha after umemuita jina. Umekwambia anaitwa nani? Si hiyo ndio tunataka ku confirm. Jina? Eh. Salamu. Simuite jina. Hello? Eh, nakupata, muite jina. Tunataka tu jina. Jina. Ni nani? Anaitwa Tina. Anaitwa Tina? Eh. Na uko sure? Eh. Jumenye niko naye hapa aitwa Tina. Eh, wewe mwenye anacheka wewe ndo Tina. Wallahi huyu jamaa anapenda Tina. Hebu muongeleshe Tina. Hello. Hello. Eh. Yes. Nini nafanyika hapo? Eh, mimi nimekutana tu na hao watu. Leta muongeleshe. Hello. Hello. Yeah. Ni Warrant Show, ukisearch hapo YouTube utatupata. Yeah. Hey, tulikuwa tunafanya tu loyalty text. Tumeona uko loyal bro. Mm. Hey, na tumeshukuru, asante. Hapo hapo. Poa, nice time bro. Tina anapendwa na Tina atalala wallahi, si ndio? Na ni show atalala.